Magavana Charity Ngilu wa Kitui, Kivutha Kibwana wa Makueni na Alfred Mutua wa Machakos wamewataka wenyeji wa Ukambani kumpigia kura kiongozi wa ODM Raila Odinga katika uchaguzi mkuu mwezi Agosti. Watatu hao ambao wameanzisha kampeni ya siku tatu eneo la Ukambani wamesema Odinga ndiye kiongozi pekee atakayelinda ugatuzi humu nchini. Magavana Charity Ngilu wa Kitui, Kivutha Kibwana wa Makueni na Alfred Mutua wa Machakos walifanya mikutano katika maeneo ya Makindu, Kikima na Mumbuini katika kaunti ya Makueni, ambapo walimpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga na muungano wa Azimio la Umoja. Munataka tuwe kwa serikali au munataka tukae nje? Munataka serikali? Kenya ikiwa na shida kabisa, shida za uchumi, shida za uhuru, shida za kila kitu, Raila alijitoa na wenzake akawa mstari wa kwanza akitaka ukombozi wa Kenya nzima. Sisi magavana watatu tutawaonyesha mahali tunaenda. Mtatufuata? Mtatufuata? Hebu naonyeshane kwa kidole. Vana hao wametaja uongozi wa Odinga kama ule unaoaminika, kwani tayari amehudumu akiwa waziri mkuu katika serikali ya mseto, pamoja na kuwa mstari wa mbele kushinikiza marekebisho ya katiba ya kuleta ugatuzi nchini. Pesa iko huko juu, lakini hakuna mmoja wetu kutoka Ukambani ako ndani pahali inasemekana hii iende Makueni, hii iende Kitui, hii iende Machakos. Hakuna. Aidha, viongozi hao wamewaelezea wenyeji wa Ukambani kuwa uongozi wa Odinga utalete nafuu kwa familia zisizo na mapato kupitia malipo ya shilingi 6,000 kila mwezi. Hii mpango nimechunguza mimi, nimeishi Australia, nimeishi Marekani, nimeishi Dubai. Ni mpango ambao unaitwa social welfare program. Kila mmoja wenu katika nyumba yenu atakuwa anapata shilingi 6,000 kwa mfuko kila mwisho wa mwezi. Haki yenu. Manyumba zetu iko mujua, mtu hawezi, yeye na bibi, yeye na bwana, au mama ana bwana, atakupatia kila mwezi 6,000. Na alienda ngambo kama huko India, aende akajua huko India, hii kitu ya pesa kwa kila household ila ina kazi, inafanywa aje? Kwa sababu inafanywa huko. Siasa za Azimio vile vile zilinoga katika kaunti ya Kisii, zikiongozwa na mbunge wa Dagoreti Kaskazini Simba Arati. Naimezea mate kiti cha ugavana Kisii. I want to assure the residents of Kisii, especially the delegates of ODM, that we are going to unite. I want to apologize to anybody that we have wronged as we are moving on with our campaigns. Kinara wa ODM Raila Odinga anatarajiwa kurejea humu nchini na kuelekea katika kaunti za Kilifi, Mombasa, Kwale na Taita Taveta kwa mikutano ya kisiasa. Pilka pilka za kuandaa ujio wa Odinga pwani zimeshaanza. Tujaze hii ground mpaka ipasuke. Ili baba aone nguvu za chama. Siasa za Azimio zitaelekezwa katika kaunti za Kisii na Machakos Alhamisi hii. Magavana watatu wa eneo hili la Ukambani wanasema wataendeleza kampeni katika kaunti zote tatu kuhakikisha kwamba Odinga amezoa kura nyingi zaidi kutoka eneo hili ili kumridhi Rais Uhuru Kenyatta. Stephen Netoru, Ninga ya Citizen, kaunti ya Makueni.